Mi nafikiria kutafuta pesa, wewe unafikiria kuja salamu. Salamu ndio nakula. Nimekuja salamu nipe chai kiasi. Sikuli salamu bwana, sikuli salamu bwana. Kutoka nilipaki usiku na hata nini mbaba. Nimekosa nilipaki usiku. Huko hapana. Akola hapo sile kwa wapi? Hapana, hapana. Wewe ndio kwangu. Kama umevaa sufuria hivi bwana, hebu change nguo bwana. Eh, akola hapo. Hebu change bwana. Change. Sasa amevaa kabu na kiatu. Sisi huyu jamaa hapa. Sawa hapa. Hapana bwana. Sawa. Umechanganyikiwa nini? Hii Nairobi.